Magnolo qui. Ana Moikea. Erasto. Ana veio campeão. Olha lá. Passa na face, Kule. Gol, campeão. Parou. Ana Costa na face. Bado. Haruna Nionzima. Ana chopa o empira. Ana cesa maridade. Cabeça Joshua John. Simba amepoteza nafasi nzuri kabisa ya kufunga. Kichuya anapenyeza, amewahi ule mpira. Mzamiru Yasin, Mzamiru Yasin anatokea Okwi, anapeleka mpira kona. Ah, Emmanuel Okwi alifanya kupress ule mpira, na alindapo kungekuwa hakuna mtu wa kuzuia ule mpira pale, basi ingekuwa mambo mengine. Nyoni anaweka mpira ndani kule, anagonga kuja kule, gol! Emmanuel Okwi, yule yule Emmanuel Okwi, na uwanja wake wa Uhuru hapa Dar es Salaam, mahala ambapo amepatumia vizuri kabisa. Amecheza kwenye viwanja vingine lakini hajafunga goli lolote, na uwanja huu umekuja kuwa ni sumu kwa walinzi na magolikipa wa timu zingine wanazokutana na Simba. Ile cross iliyomiminwa na Erasto Nyoni ikatua kwenye paji la uso la Emmanuel Arnold Okwi, akaugonga kichwa cha nguvu tu, ukagonga lile bomba pale na katokomea wavuni. Goalkeeper David Kisu hakuona chochote, alifanya kuona tu mpira unakwenda ni ufuata katika eneo la katikati. Pasi nzuri kabisa kule, weka kule Mzamiru, weka mpira mwingine kule, gol! Mzamiru Yasin ambaye tulisema bado hajaonekana na amekuwa hajaona kiwango kizuri sana tangu mwanzo, anaweka bao wavuni. Mzamiru Yasin, mchezaji wa kiungo inside right wa Simba. Ni bao zuri mno ambalo analifunga Mzamiru Yasin, pasi mtambarizo na goli mtambarizo mithili ya nyoka. Kwa maana kusema aliupiga kama ulivyokuja wakati huo, tayari aliangalia goli, mlinda mlango amekaa wapi, amesogea mbele hatua mbili, na Mzamiru Yasin akamchungulia, akaupitisha pembeni mwa kwapa yake, hatimaye unakwenda kuchungulia na kutikisa kamba zile. Kuku mara nyingi anapenda sana kutagia mayai yake. Emmanuel Okwi amepenya. Okwi peleka pasi nzuri, Mzamiru, gol! Mzamiru Yasin anaweka bao la pili, goli lake la pili. Mzamiru Yasin, pasi safi kabisa kutoka kwa Emmanuel Okwi. Mzamiru Yasin anafunga bao kwa staili kama ile ile ya kuunganisha tu ule mpira. Ni bao zuri tena lingine ambalo analifunga Mzamiru Yasin. Emmanuel Arnold Okwi, wakimwita mhenga ama mkongwe, lakini mimi sioni hasa uzee wake. Ukimwita mkongwe pengine amecheza muda mrefu sana mpira, inawezekana, lakini kwa namna ambavyo anacheza huu mpira hivi leo na ameweka pasi hii, nathubutu kumwita pengine ukongwe wa Okwi katika ligi ya Tanzania bara bado haujaonekana, ama ndo ile ng'ombe hazeki maini. Ameshindwa kuhimili ikikimbia hatari kule, sasa na gonga kitu kule, gol! Lodi Mafugo, Lodi Mafugo anaandika bao la 4 kwa Simba. Lodi Mafugo anaweka bao la 4. Jinsi ambavyo wanamkaribisha, inaweza kusema karibu kocha. Naam, na ni cross nzuri ambayo Shiza Ramadhani Kichuya alimchungulia Lodi Mavugo, aliuvusha mpira kwa mlinda mlango Kisu na ulimpita, ikawa kazi rahisi mno kwa Lodi Mavugo. Na mipira ile mara nyingi ndio ilimpa jina kule Vital O ya Burundi. Kwa namna hali inavyokwenda Barwan, pengine kinaweza kikawakuta hawa Njombe Mji kilichowakuta waliopita kabla yao. Hata tusubiri na tuone. Dakika 59, Simba ina mabao manne tayari.